Asante. Kwanza kuhusiana na kuondoka kwa mwenyekiti wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Yusuf Zuberi Mnekea, kwetu sisi Chama cha Mapinduzi ni pigo kubwa, na hakika bado tutaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake ambao muda wote alihamasisha juu ya umoja, mshikamano na kupendana kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini marehemu Yusuf Zuberi Mnekea alikuwa ni kiongozi ambaye muda wote aliamini katika mshikamano, lakini pia nakuwa na maono ya mbali ya kuifanya kwamba Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla kuwa ni chama chenye uchumi imara, lakini pia kuwa na wanachama wenye ustawi na ari ya kukipenda chama chao. Leo ameondoka na tumetimiza siku ya 40 yake kwa kufanya dua. Lakini bado sisi aliyotuacha tuna wajibu wa kuendelea kumuenzi mara zote kwa kumsomea dua na hata kuyaishi yale aliyoyaamini kwa kuweza kuyakumbuka kupitia vikao vyetu na mikutano yetu mbalimbali sisi wana CCM wa kata Makurumla. Tunaamini ya kuwa Mwenyezi Mungu humpenda mwanadamu na humchukua wakati wote ule amtakaye. Lakini bado sisi tunaamini ya kwamba hasa sisi tuliobaki tuna wajibu wa kuendelea kumuombea, lakini tukiamini ya kwamba ipo siku tutaungana naye huko mwenye. Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yetu mwenyekiti wetu Yusuf Zuberi Mnekea aendelee kupumzika, na sisi waja wenzake wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kumuombea dua huku tukiamini ya kwamba kulli nafsi dhalkatil mauti, nasi tukiwa ni marehemu watarajiwa. Asante sana. Asante sana. Mimi kwanza nimemjua Yusuf Zuberi Mnekea, unajua sisi wote watoto wa Magomeni, lakini kiumri nimempita sana Mnekea kama miaka 10 na kitu hivi. Kwa zamani huko Kimamba kulikuwa na timu inaitwa King Star ambayo yakinabeka Pipino. Kwa sisi tulikuwa tunatoka kule Magomeni Kondoa tunakuja huku tunacheza, na uwanja wetu ulikuwa shule ya Makurumla hapa. Lakini baadaye katika vijana ambao waliopikwa kwenye chama, mmoja wapo alikuwa Yusuf Zuberi Mnekea, alikuwa mwenyekiti wa chama umoja wa vijana kata hii ya Makurumla. Lakini baadaye umri ulipozidi akaja kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla. Na yeye ameendelea, wakati akiwa mwenyekiti wa chama amehakikisha kata ya Makurumla inaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mnekea akiwa mwenyekiti wa vijana, na baadaye akapanda akaja kuwa mwenyekiti wa kata hii. Na mwaka 2017 tena nilimwacha anagombea, mimi nilihamishwa kuwa katibu wa chama, nilikwenda Arusha Longido. Lakini niliporudi nilikuwa naye. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza namjua, mdogo wangu, watoto wa Magomeni. Lakini katika vijana waliopikwa ndani ya chama kwenye tanuri la Chama cha Mapinduzi, Yusuf Zuberi Mnekea ni miongoni mwa vijana shupavu. Na chama tumempoteza kada, mpiganaji, mtu ambaye asiyoyumba. Na uwezo ukamnunua Mnekea. Mnekea ana misimamo, akisema tukipigania chama pende na huyu hata ufanyaje, kwanza umbabaishi. Kwa sababu gani? Kama tutapata mwenyekiti au mwenyeviti kama hawa, labda Mwenyezi Mungu labda alimjalia babake naye alikuwa na uwezo. Lakini kuna vijana wengine baba zao wanaweza kuwa na uwezo, lakini kwenye chama wakawa kama vile mamluki wananuliwa, lakini sio Yusuf Zuberi Mnekea. Kwa hiyo tumeondokewa na kiongozi, tumeondokewa na mpiganaji, na msiba au kifo hakizoeleki, lakini ndio kimeumbwa kwamba tumezaliwa na tutakufa. Kwa kwangu mimi nimempoteza mdogo wangu, kiongozi mwenzangu ambaye alikuwa anakubali kushauriwa, msikivu. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Basi na mimi naamini watu wa Makurumla, kilichokufa ni kiwiliwili, lakini vitendo vyake na mawazo yake bado vitaenziwa na watu wa Makurumla. Hilo ndio kubwa tu. Asante sana. Mimi naitwa Skina Martin, ni mkazi wa muda mrefu wa mtaa wa Kimamba. Nimemfahamu siku nyingi ndugu Yusuf Zuberi Mnekea. Ni kijana ambaye tunakaribiana kimarika, tumekuwa wote tumecheza pamoja. Lakini kubwa ambalo naweza kumkumbuka Yusuf Zuberi Mnekea, katika eneo letu la Kimamba tulikuwa na timu za mpira tatu: New Time, Tai na King Star.
wote tulikuwa tukicheza uwanja mmoja wa shule ya Karume. Lakini likatokea wazo, kwa nini tusianzishe timu moja tu, wote tukaungana tukawa timu moja, tukafanya mkutano shule ya Karume, tukakubaliana tuanzishe timu ambayo inaitwa Kagera Rangers. Yusuf Zuberi Mnekea alikubali kutoa sehemu ya baraza ya nyumba yake ili iwe sehemu ya klabu ya timu ya Kagera Rangers, ambayo mpaka leo klabu ya Kagera Rangers ipo kwenye nyumba ya Zuberi Yusuf Mnekea. Hakutuchaji chochote, hakutulipisha chochote. Kwa kweli kwa kubwa hilo siwezi kumsahau Yusuf Zuberi Mnekea. Asante sana. Mwenzetu anaitwa Azima Ali Mkele, yeye amefiwa na mumewe Yusuf Zuberi Mnekea. Kwa tuko hapa katika 40 ya mumewe. Tumekuja kuungana nao kama tulivyoungana nao kwanza kwenye msiba, basi tuna kwenye maziko, basi leo tuko hapa kuadhimisha dua ya mumewe. Kwa tunaendelea tena kutoa pole kwa familia, tunaendelea kutoa pole kwa watu wa karibu, wana michezo, kwa sababu huyu pia ni mwenzetu. Kwa tuko hapa kuwakilisha wana michezo wengine wote ambao wamehusika hapa. Sisi kama wana mazoezi Mwebeche Fitness Club tunatoa pole kwake na familia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awape kikubwa zaidi ya kile walichopoteza. Kimazoezi huu ni utaratibu wetu na ndio slogan yetu kwenye maisha yetu ya michezo, kama inavyojieleza moto wetu afya uchumi, kwa maana tuko pamoja kwa kila wakati. Kwa tumeshirikiana naye hivi leo hapa kwenye shughuli yake na tunamwombea kila laheri. Sisi huu ni utamaduni wetu kwenye matukio mbalimbali katika afya uchumi na kiserikali kwa ujumla. Kitamaduni na kila mahala tunapoalikwa tunafanya mambo kama haya kila wakati. Kwa hiyo tunatoa pole kwake na tunaivuta jamii kwenye mambo kama haya, na tunatoa wito kwa watu wote juu ya harakati kama hizi kwenye ushirikiano. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kwenye michezo kwa ajili ya kujenga afya zao, kwa ajili ya kutengeneza udugu, kwa maana connection. Tunawakaribisha watu wote kwa ujumla kwa lengo la kuwa katika kitu kimoja. Tuna hii na hii ndio siku zote ndio moto wa nchi husika. Tunapokuwa hapa tunatengeneza vitu vingi kufuatana na nchi yetu ilivyo. Sisi tunachombeza masuala ya amani, tunachombeza masuala ya uchumi, tunachombeza mambo mbalimbali yanayohusiana na nchi hii. Kwa hiyo jamii fahamu eneo la michezo ni idara nzuri sana kwenye kuunganisha watu. Kwa sasa hivi ukiacha mpira wa miguu, zinazofuata ni hizi jogging. Kwa hiyo watu wasidharau, wajiunge popote ulipo. Sisi tunapatikana Mwembe Chai hapo, tunafanya mazoezi kila siku isipokuwa Jumatatu tu, ila kuanzia Jumanne asubuhi saa 12 mpaka saa 1 kamili ni muda mzuri, ukitoka hapo unaenda kazini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote, karibuni, karibuni sana watu wa Ubungo na wengine kote pembeni, karibuni. Jiwe, jiwe, afya uchumi bata na ndoa, Mwembe Chai, jiwe.